nataka niseme pole sana kwa wale watu ambao wamepoteza maisha yao. Nimeambiwa kuna vijana wawili watatu na kijana mwingine leo. Sasa ni watu watatu ambao wamepoteza maisha yao katika sehemu hiyo. Mimi nataka niseme kwa niaba yangu na kwa niaba ya serikali, poleni sana. Mimi nataka niwaambie hawa waliotekeleza mauaji hayo, hatutangoja na hatulalala mpaka wapatikane na wawekwe mahali ambapo wanaweza kufikia. Ni kwa sababu gani maisha ya wananchi imepotea? Hata kama ni askari wetu wa polisi, lazima watuambie maisha ya wananchi mikononi mwao ilipotea kwa njia gani. Na kama ni watu wahalifu ambao walichukua maisha ya watu hawa watatu, pia tutahakikisha ya kwamba wamewekwa mahali ambapo wanaweza kujibu na wachukuliwe hatua na wajibu kwamba maisha ya wananchi ni ya muhimu kwetu sisi.